Helio Movie inakuletea kitu kizuri kinakufurahisha. Nimejuta. Nimejuta. Ni filamu bora ina mvuto kabisa. Ina mvuto kabisa. Nimejuta. Nimejuta. Ni filamu bora inakufundisha. Nimejuta. Nimejuta. Ni filamu bora inakufundisha, inakufurahisha, inakubadilisha. Nimejuta. Nimejuta. Hapana kulia mama. Mimi niko pale. Nimejuta. Nimejuta. Ni filamu bora ina mvuto kabisa. Ina mvuto kabisa. Funga mdomo wako na ishia hapo hapo, nakwambia usinizoee. Tena kunifahamu sana wewe. Wanaume wangapi wanalia kwa ajabu kwa sababu yangu? Wewe hivi ushamba. Weka tu kelele. Nitakufyatulia risasi. Sawa. Nimejuta. Nimejuta. Ni filamu bora inakufundisha, inakufurahisha, inakubadilisha. Nimejuta. Nimejuta. Ni filamu bora inakufundisha, inakufurahisha, inakubadilisha. Nimejuta. Nimejuta. Ni filamu bora inakufundisha, inakufurahisha, inakubadilisha. Ni filamu bora ina mvuto kabisa. Ina mvuto kabisa. Inatengenezewa na wasanii kutoka Congo TRC, Lubumbashi. Nimejuta. Nimejuta. Ni filamu bora inakufundisha, inakufurahisha, inakubadilisha. Utakutana. Mambo mashamba, unashinda kule, hata kulima unashinda. Mbona nitapaka? Saidi, Saidi. Wewe just pa kunenepa kuria mioko. Mimi mama, si comprends?
Wewe kala umetusubiria. Sasa ina mgaria. Kitu nacho ndio kama mashamba. Kama shiku nini na kula tabakana nani? Sika mama tetuchikia tuende kule tumwache emu niwe. Shitu kupale njoo kumkonvenkile mama. Mama tetuchika paka. Mama tetuchika. Ina ye shika shua kwa fiyari na shika shua kumea. Tonsa kana pampembeni yaki pampembeni yaki. Ok, sava, sava, tufani yavi. Kumivita kwa tu bien sana. Wei, juta sumburana. Na miye, juta sumburana mama. Juu mishesi kutoko mwache mama emu ya. Mama kuna banduku yake. Hapana, wewe usumburie naye. Mimi sina bezo banduku wengine. Usumburie na umoe mo. Upita sumburie naye. Na wewe sio kuye hapo. Ndio mama kuchika tichika kwa. Asante. Miku bezwe na mwe batoto yangu umu mupori kuniko huku kasamba huku mimi sina na mtu wa kunisaidia sina na mtu wa kunisaidia batoto yangu hapa huku nenda mushinisabwe kule munenda mushende kumaloenge munikumbuke kwa mtoto yangu kama mnanikumbuka na mimi nitashikia bia batoto yangu. Basi vya Zambia. Usubiri niko nyumbani, nitakuletea kitu kimoja. Mhm. Napenda kabisa. Yes, nataka kwanza kuniambia. Mhm. Kuna kila kitu ndani. Lakini hauna mwanao. Mira, wewe ni rafiki yangu ndani. Sijapata mwanao wa maisha yangu. Amen. Hujapata? Ndio. Basi mama anakutongoza. Unajua, kama una pesa, una gari, una kila kitu. Wanaume wa uongo. Wanapenda tu pesa yako ama na mali yako. Basi, nikipata mume nitakwambia, mbona wewe unakuja? Jambo moja. Ama Salima naye akikuja hapa, olewa ole, nikipata mume nitaolewa, nitamjulisha. Hapa rafiki yangu naona mimi na mume. Sasa nipe natamani naona mume mpenzi. Ukiingia ndani mtakashinda. Ah, shemuo utampata. Yuhu nasubiri tu. Aya, siofu. Yeah, na furahi sana kama gisi lukua kuniangalia siku nyingi sana rafiki yangu, najua? Siku nyingi sana onekani, sio vizuri. Hmm? Apana, suona kwa hodi? Siyo tena.
Aya, bila noma basi. Naomba nikuache nikamwangalie kwa ile chakula. Sasa nataka kurudi. Unataka kuwahi sasa kurejea sasa hivi? Muda kodi kazi inaanza tunaone. Aya basi utasemaje nini mna waume mnani? Ah, poa mimi hapa nabaki kubaki. Jambo. Mimi nzafu. Hapa tuko wageni kwa yangu pale. Hapa tunafaa deux jours en marche. Hapo kuna takuru. Hapo tunatafuta kwa sisi sadaka kaloku tu wageni. Nini mnatoka wapi? Sie kusema tunatafuta kwa mkaji. Okay. Tunafaa mina deux jours atupate kaji et puis acha kura taku. Sasa hapa mnataka nini sasa? Hapo tuweza tukupate kukaji tumike kwa hata wewe acha kwa mama Fleur, Fleur acha kimo tena. Mume soma? Ndio. Tushafunga sosi. Aya na mikubalia. Mtafanya kwangu wiki moja. Jambo ambayo nilikuja kwa sababu mmoja alipigia simu kama una wageni hapa sasa nilikuja ni yani niwaone sasa. Uko wapi? Wapo. Yani niwaone kwanza. Nitafurahi sana nikiwaona. Nitafurahi tena sana. Wale wengine wametokea wapi? Wametoka kijijini sijui nini hapo nimesaulika lakini wageni yango nini hapo ni anakupendeza. Ni vizuri. Vizuri yani niwaone kwanza basi nitakujibia sasa. Sawa, vipi kwanza kazi sasa? Yani kazi inaenda kama kawaida. Yani tunachapa kazi sisi. Sawa. Mjambo. Si jambo mzee. Nini kesi? Ano. Hapa ni ndio wambia tomato njoo na pusa na matunguru. Sana nyanya. Eh. Kaka yako kwa wapi? Yuko mshamba mmoja. Naomba mwite samani. Karibuni, njoo. Ah, Silemu njoo wageni yangu nilikwambia, nilikutia. Ah, njoo? Yeah. Sijui unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Saidi. Hapa ni mke wangu, yeye na yeye jina ni Just. Sawa, nafurahi kuwafahamu tena. Nasema. Ah, njoo yote nimemaliza. Angalia kwa kwenye jikoni. Nyanya ipo. Na Saidi sio kama una kazi nitabasa ukalala kwa muziki. Asante. Hawa si ni watu wazima hawa. Yaani wewe bintu kana hao vijana hao. Kama ni wajambazi hao. Si wajambazi silimo. Acha ni wasaidieni watu wazima. Kwa sababu unalokuta tu unakuta watu sijui wametoka wapi, kijijini gani wanakuja kama wasaidii. Yaani hao vijana wanaona huyu mnene mnene huyu na huyu mwingine huyu. Si wajambazi hawa tu. Silimo, sikuwe hiyo maswali yako mabaya. Okay? Acha tuwasaidie. Sawa. Paka saizi. Kusikia. Asi kuna kuambia. Hapana kuniuliza vile kuna nini? Kafikia mambo tu kama asi atajisikia vizuri. Wewe. Nakwambia pembeni yako niko kama vile samaki ndani ya maji. Kweli mama Izara. Mama Kabanja Izara wewe. Ah? Mke wangu, nampenda kabisa mwanangu. Ah. Na wale ndugu yangu. Sitamwacha. Shakira. Tatizo gani hiyo dada inaweza kusumbua? Naomba niambie kwa nini dada. Ukicheka kitu lake, hataki kuniambia. Shakira. Unajua wewe ni rafiki yangu sana. Na hakuna kitu naweza kuficha. Nina tatizo moja linanisumbua sana. Tatizo gani? Kila mara mnanishauri kwa nini siolewi. Sasa kuna mama mmoja anazungumza sana kichwa yake. Nampenda sana. Sana sana. Na mume mwenyewe ni Saidi. Saidi? Yeah. Saidi ndio nani tena tata? Oh, Shakira. Huyu ni rafiki yangu sana, siwezi kuficha. Na huyo Saidi naishi naye nyumbani kwangu. Ni mwanamume mmoja anataka kazi. Anatoka kijijini, anakuja hapa mjini. Na nimeona ni bora nikuwe naye kwa sababu wanaume wa mjini wananisumbua sana. Kwa hiyo nataka shauri kutoka kwako. Saidi? Yes. Unaishi naye nyumbani kwako? Yeah. Huu muda wote huu, umeishi naye nyumbani kwako? Sio muda wote, Shakira. Muda chache sana naishi naye.
na nimeona kwa siku hii nimemuona katika macho yangu, nimeamua kumpenda. Okay dada, naweza kukusaidia vipi? Yaani usijisumbue sana. Wewe ni mwanamke, ujifanye kama mwanamke. Nenda tu mwambie, hawezi kukataa. Hata kubali tu yale yote utamwambia. Wewe una uwezo. Mjipe moyo dada. Umwambie tu, usijisumbue sana. Ha? Hawezi kaponda mdo wako kwa bure. Sawa. Dada, ujifanye kama mwanamke, okay? Ujipe moyo dada, ujipe moyo. Sawa. Okay, sawa. Kazi ni hapa. Okay. Okay, kimalizia, alafu ingine hichi. Okay? Achana mambo ya saidi, fanya kazi za damu. Sawa. Okay, bye. Isikusumbue sana, eh? Asante. Hey, baby. Na pambia kuna mchumbe. Tazama, tazama, tazama. Nakwambia, nijiandae ili niende Canada. Nikienda huko, mshahara kwanza wangu unapanda. Na kisha mshahara kupanda, yani kila kitu kitakuwa kitu. Yani tutaanza mapango, magari, mambo utaibadi. Good. Kweli ya. Sasa nisubiri kwanza. Nimpigie boss. Mbona unaogopa? Hapana. Mimi ni mwanamke naishi peke yangu hapa. Sina mume. Sina hata mtu yoyote. Mimi kama na ninyi hapa mnakuwa wageni wangu na watu wa kazi na warafiki. Basi, una mke? Hapana. Ama mtoto? Ah, sijawahi. Nitakupa kazi, nitakupa kila kitu. Magari. Na nyumba kama gisi unayaona, itakuwa ya kwako. Ila nataka unikubalie kwa kitu kimoja ambacho nitakwambia. Ni lazima ya kuishi kama wanawake wote. Nina kila kitu lakini nakosa amani, nakosa furaha. Naona furaha yangu ni wewe. Justin, takini mwai kwa kwa. Shikia mbi. Shikia mbi. Sema na shikia. Sema na shikia. Sema numu ikwa siyo. Numu ikwa siyo. Kwa siyo. Sa mambo tunasumbura na Nastra. Sa animpropose kamo ya vrema chikomprendre fasa ku realize lema. Kwa ya jira. Animpropose hivi. Qui est au pendant et par après toi n'est pas. Ça, réponse est à cage.
Itakuwaje. Karigiri mimi nasai kufi. Mufira ngo propose ni mambo moya bien sana. Chuno yake nastero iyo te Maria kene. Yeswa yetu. Kama ngala na bien na shukuma tuna shufika kule ku kumkini kule mama na mona tu. Ani mambo moya bien wale tu mama itu na tuna tuna labio kwa mikono. Sawa sawa. Eh? Ikali mimi resoni. Okay? Tika mbiga. Ni resoni mbiga. Ni kitie. Mezani mtioko. Nakuomba kitu. Nakuhitaji jo kwanza nina kitu cha kukupa. Lakini nakuomba. Lakini bosi. Unataka kazi au unataka nini? Nataka kazi bosi. Unaogopa nini, kuna shida? Hapana. Ina? Bosi. Jambo yote inanyona mimi. Kazi ninayo. Na Red kupenda sana. Na mta preferi nipate kwa kazi. Vile tulimwacha mama. Mama angu vero wakia kumukini. Nimekuletea hapa baby, nina lazima kuongea na wewe. Nakushukuru baby. Asante. Kwani nimeshimisha. Katika maisha yangu yote mzima tangia ulishaingia na kuwa na salama. Kabisa mimi ndio kushukuru. Yaani nabahatika kitu kinene kutokea kwako. Nasikufikiria kwamba naweza kukutana na mtu mwenye anaweza kunisaidia sana. Sina tena Baki hapa, tutakufuata nikwapi. Amna, lazima tuende.
mimi, naona kama uko busy na kazi. Yeah, ni wote mnapenda mimi nitwe mama. Na yuko hapa ndio mwenyewe mume wangu, sawa na naye. Ah, sahihi. Yeah, lakini shambadili bina, acha kwa nini? Rich? Yeah. Baby? Yeah. Samahani, mwangalie basi driver kwa hiyo, mimi naona kama unachukua. Sawa. Shemeji. Rich, Rich. Ila kazi tu wana mtaji mbaya. Karibu sana. Asante sana. Nasa? Yes. Yeni, unamua kuleo na umshamba wewe? Nani? Uwe Rejo. Umshamba? Asa hivyo. Nisha kumubariri. Hapa njina lake, isha kwa Rejo, okay? Na tabia zake vya pia zitabadirika. Na huu ni mtu ambapo asha kwa mjini hapa tena. Asina mtu wa kijijini, mimugia hapa nitamfunza. Najua wagapi wanaume wagapi wananifuata kuhusu wanyowe na kataa. Kwa sababu na mali yangu na pesa na kila kitu, lazima mwenyewe mtu namfundisha mwenyewe. Lazima umkubali Silimu. Umkubali, niangalie kwanza tabia yake jinsi itaenda. Kama tena ni vibaya utaona. Inaoga sana hao vijana wametoka kijijini hapo. Nakwambia wana hao vijana wavulana watoka kijijini, wana tabia mbovu sana. Yeye mwanzoni wanajifanya wapole sana, sasa mwisho yake wanakuwa wajanja kuzidi na wenyewe walikuta mjini. Ila unajua unanyangusha sana. Hello baby, hapa ni tayari mara moja. Anakuja. Ah, nishomaliza. Kesho tu kuja. Sema alikuwa na problem kwa mwasi mahali kwa. Tarehe ya jioni. Na nikaanza. Sawa pia na mabasi tuende. Asili mtaweza kwanza tu nienda kununua mabasi kidogo. Ndivyo. Karibu sana. Karibu tena. Sawa. Ah, kwa kona na? Sawa. Sawa. Danastra. Yeah. Lofa lofa. Jamani. Hello dada, mimi nakosea sana. Hebu chukua mshamba, mshamba wewe. Baby. Huh? Baby.
Tia kazi. Oh, ni kazi unatafuta? Dunia yangu. Kabisa tu ndio kitu nilikuwa nafikiria. Tokea zamani. Chekesha. Sawa. Yeye tatizo kazi, usiofu. Kesho nitakupeleka kazini. Kesho? Mhm. Ah. Baby, ukifanya hivyo, utafurahi sana. Ndio. Kweli. Sawa, basi nimechoka. Ah, mbona tulala kwanza? Kesho basi. Kesho. Shakira ndio secretary wangu. Na hapa ndio kampuni yangu, ndio ofisi yangu ziko hapa, okay? Ah, Shakira. Na huyo hapa ndio baby wangu. Shikamo Shakira. Ndio Shakira? Yeah, ndio Shakira ni secretary wangu. Na sijui kila kitu kiko sawa. Yeah. Yeah, kulikuwa mtu mtafuta? No. Aya, asante, tunashukuru. Baby, afu tuende kwenye ofisi ya mtu ambaye yasi. Hii ndio kazi langu. Na kuanzia leo, sehemu zako zitakuwa huko. Yeah. Na kila kitu kitakuwa napita hapa, huu ndio utakuwa bosi wa kampuni hii. Asante sana. Kwa sasa ni fancha sana. Asante baby. Ah, nenda kwanza kuangalia simu zako basi tuone. Rafiki yangu sana tena mdo wake amenijua vizuri, hasa wewe mdogo wako na mwana iko karibu sana. Bado mimi sijaelewa, sijakupata kabisa. Ninachomaanisha huyo Justin na Salima nimeona iko karibu sana. Huyo mume wake nimemjua na mimi ndio ninawafahamisha mimi na huyo Salima. Lakini hiyo maneno mimi siamini. Kweli? Nakwambia kweli. Justin, mshauri mdogo wako. Justin namjua vizuri, namjua vizuri. Mimi ndio niliwakuta. Tena niliwaona wote wawili. Samani, baby. Hapa ni mjini, unajua? Kuna shida zingine tunaweza kuzitatua. Lakini sio huyo Salima, mume wake namfahamu vizuri baby. Mshauri Justin nakwambia. Sawa.
nitasumbulia naye teapa fasa mgusi mulo kwangu atinishikia ushijangite okay? Sawa, nakuelewa. Ushijangite na tena nilipenda kuna mimi niko Kiswahili unasema basi one niko unapima na unapima me Bambi. Don't worry, baby. Okay, kila kitu kitakuwa poa. Nitakupeleka shule za huko. Kila kitu tutakunajua. Okay? Tashukuru sana. Magushiba za nochiwe cheche Matari mwye Shoteni wesi Mata yoni mwana Pira yoya sojao Katuse kati mwote Anadini za shit Anatagati Anatani sayo mwudu La pression continue ce soir. Moreno. Sami fila patana na ule
Sio wewe unasio tena mbaya. Eh kaka. Una astra mimi nilimpata. Ana sasa kwa na bwana au bien je ou bien je. Ni mwanamke mbele premièrement alinipenda. Na hapana mwenye masansu na feel fine. Ule mwanamke mbele anashikia sana eo na bwanake. Bwanake anakuta naye anakuvamba naye. Sasa reaction yako mbili itakuwaje? Kama unapenda. No, tutendelea.
nataka tujue kweli. Kama mkataa tu, hapa kila mtu ona. Kazi yako na kwangu inaweza kumalizika. Okay? Shakira. Office. No. Chivita. No, no nakataa. Shakira master. Siwezi kukata, nataka tujue kuna nipenda ama unipenda. Sawa, sawa. Unipenda? Yana kubali. Ndio. Naomba basi. Nakwambia niruhusu. Shakira kumalizika basi. Ukiingia mbiro ya huwa, ukiingia na problem, okay? Sawa, okay? No problem. Sasa tunaona simu gani? Sawa, fanya hivi, okay? Nitakuita, je vais t'appeler, okay? Namba yangu unayo? Nitakuita namba yako sinayo. Bye. Kisha kichwa ubie kuko problemu hivi ila endele kwako. No. Kawaida. Mtu kuongea hivi sio. No, no, pardon baby. Ni butamu wa maisha. Ndio unataka kufanya ke mtu la nisaidia mimi. Leo na mimi naonekana mbele yako naonekane mtu. Me. Tumue. Ya. Yeah. Nifanye kama mtu mzima. Usijifanye kama mtu mdogo. Unasikia? Eh? Lazima uone maisha mbali sio ni maisha ya hapa. Shakira, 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 Shakira. Jua nini mbona wazi mawazo hii? Saidi, sikiza nikwambie. Lazima tumue ile mali yake yote iwe ya kwetu. Wewe na mimi. Yaani wewe utakusaidia. Unasikia? Sijua nani leo. Mambo mwako ya nguvu sana. Sasa, ni muoje msanse je? Yale nimejua. Yaani kumaliza mtu kumtoa ghafla duniani sio mambo rahisi, okay? Yes, mimi nimejua kile ambacho utafanya. Wajambazi wote nimeshafahamu. Na namba yao ninayo hata sasa hivi. Naweza kukupatia namba yako, okay? Mimi nimejua. Nikabisi simu yako namba hii hapa. Sawa, sawa. Tutafanya. Unanikubalia? Yes. Ndio kwa maana nakupenda sana, okay? Nakupenda huo mwangu. Kwa mshipa wangu. Nasta. Baby. Don't touch me. Kuna nini? Hebu niambie, matoka wapi?
ma question est juste, je vais poser ma question sans tout. Nakuliza, on a tout grappé au mari, c'est quoi? La question est un alphe modèle. Et alphe, c'est là où c'est qui est là? On a eu pas ta wapi? Nasra, tu as un zombie. Tu connais un jeu à ma pendo, à part on poser ma question sans tout qui loco. Hein? Et pourtant, pour jouer bien, maman ma pendo, on est non sans tout. Ah ah ah, bien, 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 Nakuliza umetoka wapi? Niambie. Wewe unaanza kuwa na nguvu unaanza kunisukuma. Una uwezo wewe. Unaacha hata kama unanisambisha, mimi sikuchoka. Mimi leo sio ndio tena nje. Na vya kula mimi sitakula. Fa maisha yako na mimi nifa maisha yangu. Fukuma kesho sasa mtoto kiroho kiroho. Ha? Simoro tukia watu na tukia wapi? Mimi mama mwangu hivi mimi sipendi tena kushika mpale huko. Batu wa mimi wani nyeshimia. Takucheza wena batu we. Takupika hapa, mloju we. Di, takuwa. Gambe mangombe onekemu. Sema uwe mwiliwa ndoa imu wa mfe. Ureshimani. Hile nitaku kulizia kwa za. Mbona unamka marasi kama mmoja? Haya marasi, na mimi nilinunua tu ila sijafanya na hata wiki moja na kuja naona kama ni siku mbili au kama tatu hivi. Na hii marasi nilimnunulia mume wangu kwenye Jambo Market. Ah. Lakini nashangaa. Ya, dada, ila mimi sikujua kama mume wako naye ana hii marasi. Nilinunua hapa yapita hata wiki moja, nafanya naona kama siku tatu hivi, kuanzia leo tabadilisha tu. Compliqué la maman de la cage. La maman de la capitale, ça. Ah, la maman, ça, ça. Il a un réunion de la Yamogani, Katakazi. Ah, ah. Il a un tapo à bien, il y a qui la quitte au côté, qui n'a pas pour. Hivi kuna wateja wamoja hivi walikuja hawakuniambia kitu hata kimoja, walikuwa lazima kuongea na wewe mwenyewe pia. Wanaongea watakuja Jumamosi. Mimi naharakisha nyumbani, mama ni mgonjwa sana. Ameumwa ya. Sasa ila noma basi. Wai kwenda mimi nasubiri mtu mmoja hapa. Ah. Sawa, mna noma dada. Ah, kwa heri. Yaani kwa kuonana. Sawa. Mambo mwana ya chepo. Yapo kwenye kumambo mambo nene. Bamba mduki. Atuzi wanze ndikala kwa kwa ule mwana muke. Ule nasa anza kwa ndira kutirishe. Tekala tuwa kire pa mwene. Tuka mbebe mama kumukini tumuleto. Chukasima tu mambo tu waji kaka. Yuko na plan mwana. Ile miyafia kupanga. Epi mishipanya mimo. Mipanga badeo. Ok. Non le secrétaire wangu. Utakuwa mashikini. Kaisha yako utakia mashikini. Wende. Bila wewe starehe, mimi sina hamu. Macho yako nanifanya, mimi tabasamu. Kwanza utumika na yeye anza kuongoza. Kwa mwanamke kama mimi ni kawaida kuongozwa na mwanamke mzangu. Sio wewe yani uongozwa na mwanamke. Yes, ndio naongoza. Hata kama ni uongozi, uwezo wa mwanamke ni mwanamke. Sio kazi. Yani mwanamke ama mwanamume ni simba. Kutana. Wewe unataka kuongozwa na mwanamke.
yani nimekuza mpaka nimeweza kitu. Fikiria kama mtu mzima, ule Nastra ni mwanamke, hawezi kuongozwa na mwanamke. Kwangu mimi sio sawa. Ile mawazo ya mama tasmiha mehe tupo hii ni masaa kwa mingina kuburudika tufanyike mbele ya kuna jambo moja hivi nikwambia kuhusu mke wako ule Nastra unaweza kuniambia niache muda tena nifikirie no sio jambo rahisi no yani ukitaka kuongea hivi mimi nitakusikia okay unanikusikia lazima mimi nitaka maamuzi hapo. Sikiza kwa kuna vitu hivi kama mimi kama Nastra nimejua umeshampenda sana saidi yangu yani chakua maamuzi yako ulifanye kama mwanaume. Yesu shukuru nasikia yote kile kitu chote mimi nakusana uniachie mwenyewe utafanya maamuzi mwenyewe utaamua nini naweza kufanya. Hii tena na mambo yako niachie mimi mwenyewe nataka tu niambie nani kubali. Ndani yako mimi sina raha. Hallelujah. Bila wewe sijisikii vizuri. Ninaweza kukubali nikupoteze. Bila wewe sare mimi sina hamu. Ndani yako ni kama sio mwanadamu. Macho yako yananifanya mimi nitabasamu. Kwa sababu yako mimi sayari kumwaga damu. Baby baby. Unasemaje? Ah, mtoto. Yaani wewe ni mrembo. Basi. Baby, ni kwa nini umeshangaa? Nakwambia dunia haina shukrani. Yaani ni shukrani ya punda kweli. Ni mambo gani yanasikana? Yaani unaona hapo mimi hapo. Unafanya nini mwanaume? Ni shemeji yangu. Ya kwani mambo umesema? Na kwambia ni shemeji yangu yule. Na yule mwanamke yule ni sekreta. Wala nasa. Lakini ananishangaza. Ni mwanamke ambaye umeongea hapa ni ya kweli. Nakwambia ili mwanaume ni wachanja kweli eh? Yaani ukijana anatoka kijijini leo yale amekuwa mchanja wewe. Ah? Sawa. Na chacha kufanya. Ah, hapana. Cha. Bona wewe hivi. No, naomba niache. Na wachukua image moja na washuti. Kwa sababu dada Nasa anaubishi sana. Sasa subiri wachukue. Mimi sielewi. Ni mambo gani yamepita hapa? Nakwambia yule kijana yule mchanja kweli. Nakwambia na nitahakikisha tarudia kijijini. Hata. Yeye anajifanya yeye mchanja sana. Sawa. Wewe ni maneno achana nayo. Achana nayo. Mimi ya. Sisi wanawake tunakuwa tunayotamaniana sana. Kasiri. Unaona gesi ambapo ni nyumba ya kama. Ah, fazi nzuri. Nyumba inafaa. Inafaa kweli. Sisi ni wabosi. Lazima ufanye kama hili yani. Nastra. Ah, kila mtu hapa anatusifia, lazima tukue na maisha bora sana. Eh, njoo hivyo, unajua tumetoka mbali sana. Kutoka wazazi walituacha. Oh, mimi naona niko vizuri sana. Ni jambo moja nataka uelewe. Jambo gani? Nakwambia nyumbani kwako nakwambia una adui. Nani huyo? Yaani cha kushangaza sana. Yule mtu ametoka kijijini mshamba yani vitu mbali niona kwa macho yangu yani imenishangaza sana. Umeona nini jana nimeona naye kwenye takeaway na yule sekreta wako yule. Nani huyo? Huyu yule Shakira. Acha yeye mimi siamini. Subiri uone picha yake.
Nakwambia huyu unaongea kama ni mume wako wewe. Mchanja sana. Tone kwanza. Yaani angalia vizuri. Yaani fungua macho uone. Pardon, monsieur. Kurani. On a fait une note ou bien on a fait Maïcha? Niambie kuna nini nakulizia unyonifa jibu afu unafanya ndoto hapo unaniona na kompyuta yangu hapo niko nina kazi nafanya. Sikia nikwambie. Atashikwa tamoya. Aisa panchika sawa makuta yako. Inuze mie, inuze na mloko wangu. Jamais. Atashikwa tamoya. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Bile bitu wafio pa mewimbo. Ya usema unichanye mie na mloko wangu. Funga mdomo wako na Isha hapo hapo nakwambia usizoee. Tena kunifahamu sana wewe. Wanaume wangapi wanalia kwa jambo kwa sababu yangu? Wewe hivi mshamba. Nikakuandia kila kitu hapo kwa mume wangu. Haujawahi hata kuniswali maswali. Hapo mdogo wako akatoka hapo kwa sababu ya nini? Kuleta mimi maji. Bongo unalanda. Uniambie kile unachofanya huko. Usinione mimi mtoto mdogo. Hiyo rafiki yako wa ndani sana umeanza kutoka naye. Hiyo jambo lote mimi najua, okay? Nimejua kila jambo tunafanya na Shakira. Kila kitu kwangu. Kila kuweka usekareta.
pesa na kuba kila kitu. Kwa nini unanisaliti? Eh? Unaonja usali wangu, utamu wangu, kumbe mimi na ushakira. Na ushakira siwezi kukusamehe samani. Tena samani sana dada yangu na kuomba. Kwa nini unionea huruma mama wangu ni mgonjwa dada? Na samani sana kuomba. No, si kuamini kwa macho yangu kama unaweza kunisaliti kiasi hicho. Shakira toka nje. Shakira chukua. Na utoke nje. Unaweza kuona sisi kwa mama shamba na nambari sabe. Shakira sabe kuna mama kata kwa mimi na nambari sabe na bila mtu sabe ni kwa kazi na dada na nambari pesa. Sasa mami. Angel, please. Shakira, do you see me? No. Inaoka. Julia.
Nani? Mimi mwenzako. Ni wewe? Rich. Oh, sawa. Ingie. Nani? Yule jamaa. Na njoo. Sawa, ingie. Bora tu nikupatana. Vipi? Kiwango ya ngapi ya pesa unapanga kwa ajili yako? Anwani yote hiyo ipo ndani. Jina inaitwa Nastra. Nastra ni jina. Sijali. Sawa. Lakini kama ifanyike, pale mtapata problem na mimi. Ni pesa. Ni pesa wapi? Hizi mimi nakuchunga. Unajua tunakula kupitia hii. Siku atakuchukua mtari. Nilikupatia kila kitu ambacho kinakustahili wewe. Lakini leo unanisaliti. Sitaweza kusuka hii nyumba. Na kwa taarifa yako Salima, hii nyumba tajari nimeshaiuza. Kama uliona mimi kishono, nilikuja hapa nikuache nikuchukue. Yule ambaye alinipatia ajili ya kuja kuwa wewe ni mume wako. What? Huwezi kuniamini kwa sababu nampenda sana mume wako. Are you serious? Yeah. Ila kwa nini? Mume wako anataka nikuwe alafu abaki na mali. Ila wewe ni nani?
uko na bahati kwa sababu uliweza kunisaidia na ndio bahati yako yote. Mimi? Yeah. Wapi? Samanda. Ndio Samani. Nisaidie. Niko naomba mtu asijaifahamu bado. Na hapa sina tena na ndugu mwaita. Okay. Unaitwa nani? Mimi naitwa nani? Naitwa Alimasi. Asante sana. Hivi tutakuwa sangapi tukishuka? Tangu asubuhi nilikuwa tunazunguka zunguka tu hapa. Na mpaka muda huu ya usiku. Sawa basi. Nitakupa pesa kidogo hapa nimalize mambo na sasa mwenyewe. Lakini nitakupa pesa kidogo kusaidia nenda kwenye hotelini sijui kwenye sehemu yote hotel industry utachukua pikipiki hapo itakupeleka itakusaidia ulala hata leo. Nitashukuru sana dada yangu kwa hiyo. Nashukuru sana tena zaidi sana. Ah, bana please, amka. Kwa hiyo ili upate kuamini kwamba ni ukweli ninavyokuambia, acha nitampigia simu. Ali hapa nitahakikisha kwamba ni kweli. Great moja. Yes, hello boss. Yeah. Tayari nimeshamaliza kazi. Bali tumeona kusubiri hapa nyumbani kwako ili uje tumalizane, sawa? Yeah, mimi nasubiria changu alafu tuishane, sawa? Haya, haraka fanye faster basi nasubiri hapa nyumbani kwa fursa. Haya. Niko wapi? Anakuja sasa hivi. Wewe lala tu. Papa. Wewe lala tu pale. Tena. Sawa. Tatu. Papa. Sabe tumbo la fil. Une nilizo na kutia isa. Di. Apa mi nakwa mi patron. Tu mi patron. Se ma pa. Mi chwe fason mi takle nasi. Paske zami nga laga iku partaji. Ni lupi nana u partaji mou zami mou. Ha? Tu. Doka ja kuna we. Doktima. Une zekite. Apa deja mi nakwa bien. Bom, Shinta. Ah, Nastra,
nashangaa. Kwa nini nala? Ndio tabia zako. Ndio akili zako ambapo ulikuwa nako kusumimi. Nimekusaidia kwa kila jambo lolote wewe. Lakini na mume wako alikunisaliti mimi. Kama ulikuwa lazima ya mali yangu nilikupa. Ile stena ulitaka nikufe hivi nikikufa hapo sio unapata nini sasa? Eh? Eh? Mbona kunisifia vizuri ndio sifa yako ambayo umetaka kuniua? Ubaki na mali zote, sijui nini hapo. Nilikupa kila kitu chote. Nilikupa moyo wangu, nilikupa mwili wangu, kila kitu mpaka na mali. Nimekupa kazi, nimekupa kazi. Unielewe. Don't touch me. Nasra. Pia kwa wazo wangu tu mwenyewe. Siamini. Kila siku rafiki yangu, hebu olewa. Nimeamua kuolewa na wewe, lakini leo umenisaliti. Nani sijui nini nikufanye nini hapa siamini. Sikiliza kwanza mpenzi wangu. Sikiliza kwanza. Nasa, pardon de expliquer tout moi qui a mouillé, tu es tout fier, mais vraiment pour me comprendre. Pardon si tu es péché. Aïe, pourquoi ça m'a dit mon souhait à mon émoné, oui? Mon émoné, il y a un bio, tu es venu, secrétaire, un ami, moi. Il y a une lande. Skia. Kila siku nilikuwa nikwambia tatizo la huyo sekreta. Ulikuwa unanibishia mpaka ulikuwa unakataa. Alafu leo mwenyewe anaamka kuniambia ukweli leo. Hapana. Baby, pardon. Pardon s'il te plaît. S'il te plaît. Subiri kwanza uone malipo yangu. Nenda, twende na sitoka nje. Nasra. Pardon, s'il te plaît. Nasra. Kubali kutoka. Kama mtu anafukuzwa, toka. Kwani kunang'ania bwana? Nasra, tamwambia nina mama. Nasra, samahani. Bwana, toka sipote. Punda muda bwana. Unaponda muda. Toka. Toko si jungulia na hachu bana. Unataka mfiatulie. Anakwambia toka. Toka, potea. Nasra na peke yangu tu, Nasra. Nasra. Usinifanye hivi tena. Toka bana. Na wewe. Itakufia tulele sasa baba. Sawa. Au utungia macho kwa kufia sasa. Hebu toka. Naamini sasa. Unakubali? Sio ni kufanya. Nashukuru sana, asante sana. Bila shaka. Asante.